Technologia Sound. Alias, yeah. Alongside Big Fizzle, yeah. 14 level, yeah. This is how we have. Kufanya shuti ya JIPE MOYO na kwa siku ya leo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu kila kitu kimeendeka sawa, na tuna matumaini kwamba mashabiki Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, sehemu yote Uganda, East Africa nzima, usio na tunatumai kwamba utaipenda sababu kwanza ni nyimbo ambayo inafunza, nyimbo ambayo inakupatia moja tukua unaweza kuwa huko umeshakata tumaini katika maisha, lakini ni nyimbo ambayo inakupatia moyo. Leo kama huwezi kupata, kesho unaweza kupata. Kitu kikubwa katika maisha ni subira, au sio? Siongee maneno mengi, lakini utaipata nyimbo yenyewe, song yenyewe ambayo inazungumzia maisha ya kawaida, maisha ya mtu wa kawaida, maisha ya song after 2 weeks. Ra! Ra! Peace! JIPE MOYO katika maisha. JIPE MOYO. Unajipa moyo katika maisha. Peace. Rock.